Nilibambwa juu ya dem. Na siku bambwa juu ya dem. Nilibambwa manze buda juu ya fame. Wale nisikilia uivu. Na mimi ndo ule na tibingi uivu. Kila time heshima ndogo ndo lifanya mbuzi kabaka. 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 Na afande umebeba pingu? Afande? Ah, leo ni kunoma. Huyu mtu anatakaje sasa? Sasa wacha tumchukue bwana sahi. Tangu ni reform roundi wananitanga decent boy. Mshajua ni nani yako ndani ya nyumba? Situa bebe bro. Ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo yo ni pamotisha deli ya kushikanga bairo. Ni manzi wa Kanairo. Ni wa Kanairo ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo yo ni pamotisha manze ya kushikanga bairo. It's love story bani kama story ya evolution. Ato kwe mgumu kama oba dominko na solution. Come close baby neza kupatia satisfaction. Kamunge kuanga ngo manze unge kuanga my fashion. Kamunge kuanga chua manze unge kuanga my tuition. Meta kumama na sisi kutumia fracas destination. Kukwa close na wewe is my only mission. Nataka uwe mama na mimi baba wa the whole nation. Niliachanga formza kuenda jam session. Nimemachua sisi na naboyo yote combination. Niliacha kupita na madem kama papers a revision. Niasubi nimeamka jo lazima nipange formation. Manzi wa Kanairo, ni wa Kanairo, ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo, ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo, yo ni pamotisha deli ya kushikanga bairo. Ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo, ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo, ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo, yo ni pamotisha manze ya kushikanga bairo. Asin mimi tuna wewe, naibaki watu seme. Kifaraga we mwewe, naibaki ni unibebe. Napenda nikimedi jo my lady sukitua kama kissing tu kwa giza suna joga mageza. Tuki roll, tuki set, kando makuki katha. Naka choksi ni heni, saiba kitu na pache. Kifiga namba nane sari zao samoho. Nikupeleke vacation tukasere Hong Kong. Nani kwa metu na mimi nikupe muamu. Baby badai V8 sawa tashikwa na stroke. Maybe ndo watala nila vetu waga ko. Julika suka na vitenzi ndo kajeneza ka enzi. Nika mwita mupenzi julika penda vishenzi. Kwa mboto kakinishika nika post. Nichachishe bana tupale murista ah. Okay, ni manzi wa Kanairo, ni wa Kanairo, ni manzi wa Kanairo, ni wa Kanairo, ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo yo ni pamotisha deli ya kushikanga bairo. Ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo ni manzi wa Kanairo. Wa Kanairo yo ni pamotisha deli ya kushikanga bairo. Stupid boy in the building manze. Bro, uliko umepotelea wapi na umerudi umeanza kusema manzi wa Kanairo? Uliko wapi by the way? Unajua you learn a lot by observing. Yes. Eh, kuna vitu nyingi unapitia. Aha. Na machallenges, hata ukiwa msanii pale nje, kuna watu wanakutambua na kuna watu wanakuchukia. Yes. Na uwezi pendwa na kila mtu na wewe si pesa. Rudia bro, itabidi umerudia. Auwezi pendwa na kila mtu na wewe si pesa. Akia nani? Sasa kwa hii life, kitu yenye uneza do ndio udeal na hawa sasa vizuri. Yes. Only the fittest of the fittest shall survive kwa hii generation ya sahi. Sasa wewe ni ukuwe mgumu, ukiambiwa vitu, unazikubali tu. To maybe msee anabanja na hadi ajui riba zozote zenye wewe una go through. Vitu kwa hizo tu. Wasa ulikuwa amesema ati ho stupid boy ametoka Gota City au ama stupid boys jua amemadwa. Stories zilitembea bro. Hebu wapatie habari haswa ni nini ilifanyika. Unajua hizo ni riba za media. Zile za mse anajiita samaki na kapa kinde ndo anaweza kanja. Okay, pia hizo ni stories za media tu zenye tunazisikianga tu. Ati mse anajiitaje? Mse anajiita samaki fulani na bob kinde ndo anaweza kanja. Anakuriang yani. Anakuriang. Akia nani? So ulikuwa wapi? Mimi. Mimi kusema tu kweli mali nilikuwa. Mi nilikuwa tu mali beta kushinda mali watu wako raia. Juu kuna venye unaweza kaa hapa nje useme ndio msee amefungwa, but in real sense hadi wewe hapo mali huko umefungwa kiakili. Juu kawe unaraukanga sanane uko bezi ajaba hadi 5. Tofauti yako na mtu wa Kondonyo hakuna. Junanga raundi. Unasukuma masaa. Unasukuma tu masaa yako. Ama umerauka bezi ya Ngwai. Ndio wewe ni badman's katai na kusikia ndio. Mariba unabanja. Unaweza dhani ni za kibuda lakini mnadanganya.
mnadanganyana. Sa unakuta wewe umerauka zabe saa 2 asubuhi. Ati siju narudi Mairia kitu saa 9. Unajua tofauti yako na mse yako stenje hakuna. Hakuna. Hata kama unasemuneza kuwa na freedom ati utembee. Kuna venye hiyo freedom yako unangara ondi utaenda wapi sasa? Itabiki tu umetulia. Mafans walikuwa nauliza is stupid boy living Gota City. Unatoka Gota City bro? Mimi kwanza. Mimi mse e-music. Yes. E-music nilianza kukua na passion ya mziki kwanzia kitambo. Na mse kama nameless alikuja akasema respect your elders. Lakini kuna situation inafika hadi unapata wama elders hawaku respect. Mse anakubeba ndogo. Design yenye anabanja kwa media ni mambwembwe. Lakini ni God willing to juu. Kwa hii life kenye mimi najua unanokiwa na do utatrustiwa na kila mse. Na kama una do watu hawatakutambua kweli. Sasa kwa hii life utafute fame ama ma followers ama watu wa IG. Hii life ukitaka wase wa kutii unatafuta do kwanza. Tafuta pesa kwanza. Tafuta pesa utaitwa mheshimiwa na ujaenda chuo. Yeye ni kweli. Ni kweli. We have Capello in the building. Capello, jipige intro hapo hivyo asaje Capello ni nani? Mimi naenda na jina Capello official. Mbogi mimi napiga na zi session. Sasa ndio nambeba ka bro mbigi. Kimsani bado kimtatu na okoleana vile nafatu. Stupid boy umamwaje umerudi alafu kasema lazima ushikilie msanii hivi mmoja hivi utembe naye. Unajua mimi by the way mimi kwanza napenda ma wasanii tu wenye tuseme ile design yenye mimi nilikuwa anga ghetto. Si ni kweli? Yes. Na hata saa hizi bado niko ghetto. Sasa ni ile design yenye pia mimi kabla hata aka ka fame kangu mimi nijamu kakuje hadi niende tena over 10 juu ile kwanga hadi dream yangu kutembea kumit na wasanii wa bigi. Sasa mimi pia mimi nilikuanga na ile tamaa. Tamaki. Mi kama kuna underground yoyote mwenye anaweza kama tupige doba. Mi wala iko labo siwezi kukazia. Juu pia mimi nakumbuka kuna time moja nilikuwa hivyo. Na hadi saa hizi hiyo manzi wa Kanairo tunataka tuangushe na Kanairo hapo. Tunataka tuangushe na Capello hapo YouTube. Subscribe na mlike. Yaani mimi mimi ni mse napenda ma upcoming. Juu hapo hapo juu unaweza kuwa unajuana na OG na una kitu. Ndio OG au kuvutia tenje lakini kwa street si ndio tunakujua. Unavutiwa na mse mbigi yani waka pale. Design yenye mimi hadi nilikuwa nimetulia mahali. Naona ndugu yangu hapo wamebonga, amebonga na msanii mbigi. Lakini kurudi kwa ground hakuna vitu zimechange. Ndio jina ni kubwa lakini iongee kitu. Sasa mimi naweza sema yes. Hawa sadi wa bigi wanafuatanga wave na watu wapendi kuambiwa ukweli. Ni kweli. Msaki wala kaleka Gota City sijui ngumimbwexe kuna venye wanasikika kwa media sana. Kuna venye anaweza dai kuingilia hizo riba. Ndio pia yajulikane na mafans wenye wame come through. Na watu wapendi ukweli in real sense. Sasa tunaona riba za Gota City na Bogi Genje. Hizo ni riba zenye hadi msanii mbigi akiwa tu pale uptown. Afai kushughulika nazo. Jutonekana we ni lafa. Lakini watu wapendi ukweli hapa Kanairo. Sasa hata bibi yako anaishingia kikudanganya ndio muishi poa. Akikwambia ukweli utamchuja. Akikwambia ukweli utamchuja. Akikwambia ukweli utamchuja. Ndoa ni kudanganyana kwanza. Kawe unasemanga ukweli. Kwa unasema ngo kweli utaharibu ndoa yako. Utaharibu ndoa yako. Yeah. Umesema hapo respect your elders. So nameless alisemanga hivyo. Nameless. Is there respect between you guys hapo Gota City? Kuna respect between Madocho, Dietin, Pingo and whoever stupid. Unajua hapo Gota City? Kila mse anapiga shughuli kiupassion. Na pale Gota City mtu asiweji danganya ati kuna elder. Kama ni elder, kila mtu ni elder kivi yake. Pale Gota City wezi sema tini kuruna ninde uwa nga mewasimamia. Pale Gota City kila mtu anajitambua. Hata mimi kama stupid boy najina uo. Lakini tunanawiana na kuru yote ya Gota City. Sama Elbas
elders wetu ni mse kama Mjome. Mjome ndo wa ushugulika sana na music. Big up Mjomino Mbaya. Mjomino. Mjomino. Rambo Mjomino wa Kanairo. Big up Mjomino. Uyo ndio mse at least amepush Gota City. Wakiwa na Mr. Radi. Hao ndio wase at least wanashikilia Gota City vifiti venye natakikana. Kweli kabisa. Kapelo, umepangia mafans nini na mziki yako? Wanafaa kuexpect nini kutoka kwako? Kuna maprojo mob. Kimimi kuna nye bado tunafaa kupiga na stupid na si moja ama mbili. Kizi session kuna zenye ziko. Ni wa subscribe wafinye tu kengele. Wangoje notification. Kweli kabisa. Bro, nimeangalia hapa hivi kuna mse anauliza ati yo mse mwenye unasema ati yo anapatia na kapa kinde, unaongelea nani haswa? Ati nani? Unajua? Unajua vii kuna riba zingine. Kuna riba zingine. Mi by the way, mi ni uku wa fan hadi wa haters wangu. Mi kuna time nilikaa nikasikiza hii ngoma ya Warena. So unana uo? Yes, yes. Unajua Dismo alibanja akasemaje? Unabanja sana ukinywa kuchwenga. Ndiyo mina banja nikinywa kuchwenga. Lakini nikikutresi nigo hadi anakundenga. Anakuyondenga nyo na shindango mimba kwa media. Sasa fake it until you make it ndio slogan ya kushika mechi. Fake it until you make it ndio slogan. Na unajua saa hii time ya corona. Yes. Unajua watu wapendi ukweli. Na mimi nikiambia watu ukweli wanasema, "Hey, stupid boy ubonga mbaya, stupid boy ubonga mbaya juu ya mafans." Kuna mafans wananipendea kuambia watu ukweli. Na kuna unajua nikianza kufake, ati stupid boy round hii umenyamaza sijui hizo meditation zako. Huo mse akibanja kitu kaa hiyo. Akutaja mse direct. Alikuwa anabonga na mafu na mafumbo. Unajua kuna samaki fulani ndio kwa media imevuma. Lakini kwa ground Bob Kindendo anaweza kanja. Hata mheshimiwa amemshinda. Mheshimiwa anatoanga kitu tunalaku bana. Haizi fikia levels za waheshimiwa. Akia nani? Kweli? Aijajajaja. Bro, tunatambua babu makangethe uropoko. Makangethe uropoko. Kwa hiyo idha Kapelo beba. Kwa bebe Kapelo. Kapelo fesha. Mi fellow youth are suffering. Get a life every day is saddening. Get on it up. Get on it up. Get on it up. Get up. Ati get on it up. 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 Rap. Ati get on it up. Get on it up. Get on it up. Ati get on it up. No manene shiwa ras. Kwanza wale wa jazz. Wale wa kukasa cash. Wanavuta makati. Siku sundulia na shang. Tulisare magan. Tukadigi tujaza. Ini nengi gwan fellow ni memukri. Nimongeza power, nimongeza voltage. Kuna snitch anatuza jona ni chati. Tupigwe ambush, tulipe kapajil. Cheki behind the bus, kila rasuni ya youth. Ni fail of plan na makugeza garuta. Tia majoni cast, tuliachiwa na mababu. Napiga mboka rongi na baki vunje tabu. Jugeto ni tough, geto ni tough. Geto ni rough, geto ni rough. Rough party geto ni tough. Geto ni tough, geto ni rough. Geto ni rough, rough. Cheki geto ni tough. Get on it up, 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 get on it up. Ke inabidi leo stupid mini wakilishe mtaa. Mta enye amani atutumi mabila. Na vijana kutulia basi Mikey we sila. Mnataka kutumika ai tumekata. Tupate Gota City hapo ndio sisi uka. Ini mekanairo love na tumetoka fa. Dembez kanairo tukiuza maka. Shukrani kanairo manze kwa kunilea. Sita wai kuchorea ata niwe bilionea. Kipajuka ninolea ah. Kanairo love minajua unakea ah. Kanairo love, kanairo love. Ujue geto joni tough. Kanairo love, kanairo love. Ujuange geto ni tough. Kanairo love, kanairo love. Ujue geto joni tough. Kanairo love, kanairo love. Na ujuange geto ni tough. Kanairo dada safi manze uwezi fungwa pingo. Juu watu wana mingle na watu si madingo. Sina bling but inza na kuanga nyingi kwa shingo. Mesema ghetto ni tough, ghetto ni rough. Ghetto ni rough yani.
Ebu tuma message kwa sewa bigi juna jo kuna sewa nyame make it pale hivyo kwa industry including the government. Sijika mana wa support ama nini. Uneza penda kuwa show nini? Kenya neza penda kushow wa se. Mineza penda kusema. Unajua mtoto ufundisho kutembea. Na in real sense in real sense was a wasani. Mimi siwezi anza ku compete na mse kama ukoongo. Meja ni mse mimi na m respect mbaya. Yes. Tumeja kianza kutoa zile ngoma za landlord. Zile niko poa. Yes. Hizo hizo mimi nilikuwa chua DC kwa na rada formula ya muziki. Sasa ule ni mse amewezesha hadi akaweza tu ku support Gota City tu mahali. Ule mjango tunamnao. Hata papa ako bie mbaya. Papa Jones. Papa Jones ako bie mbaya kwa sababu pia niliona alini big up. Aka big up Lietina, aka big up Pingo. Papa Jones bana ako fiti. Papa Jones ni msanii mwenye bado ukiangalia hapa Kenya. Si ati ni kumchocha na nimerudia watu wapendi ukweli. Hapa Kenya msanii mwenye anaangalia ngama underground sana ni Calligraph peke yake. Calligraph ndio mse mwenye anaweza kuwa na time na msanii mwenye ako hapo chini kwa ghetto. Abanje na yeye. Na mpati yadi project, alafu hapo mbele anakuachia ubebe mzigo yake. Juu si Yesu akubebe mzigo. Kweli kabisa. Sasa wewe. Papa Jones, Okwonko, au ndio wasanii at least kwa map wanabonga nga stories za underground kidogo. Juu kuna msanii mwingine mwenye anaweza kujirima kama Gota Joe aletange Jozogo. Vitu nyingi mi ubanja anaweza kanikana roga lakini kuna venye ni utumianga ubongo. Baki ni meet kwa road round wa nitishangi das wanadaingi lugha ya Sheng ni Ikongo. Sasa unaona cheki. Respect the OG, respect Okwonko. Na hadi wale wenye wako hapo uptown unajua niliambiwa na msanii mwingine aje kuna ma godfather na lazima uinamilie Mr. Inama lakini mtandambua tu hivyo venye niko mabazenga kuinama ni noma kuinamilia si ni kweli bana jo Kapelo final word unaweza sema nini mimi naweza sema mimi nishakwambia ghetto ni tough si ndio kweli kabisa. Sa unajua sioni venye msiana zaitisha mse underground bramba kumi ndo tseme nikana msupport na ambapo huyu utma nata ya studio ana kwangu wenye make sense sindo mili wenye umse shika hii kwanza mi umse ame ni bamba na neza dayo wasani wengine wakueka umse pali uneza shika mse mkono mwenye kiasi na mwokolea tu sindio kweli kabisa kweli. Main reason yako ya kufanya mziki ni nini? What's your main reason ya kufanya mziki? Mi mziki nafanya juu ni passion yani iko kwa damu. Mziki ni kitu hata nikiwa na story mob enye nipige lines unapata nimetulia sindio na mziki kitu mi nafanya daily na try ku pass message. Kweli una pass message dobaza ama youth saa hii enya zina message. Alafu bazenga ningependa kusema utuchezeshe hapo drill moja jurondi watu wanalia goto walipotea kwa drill since ngumi ni jamo wana copy style sijua na imba dancehall. Mi roundi bado kiu madmunga mimi ni mana driller. Mimi ni mana driller. Mimi ni mana driller. Sikia ya madmunga anasema mimi ni mana driller. Sasa mimi sijaichoka na drill. Na kuna mbogi fulani zinafanya drill vifiti sana. Mimi napenda drill music. Ni venye bado pia watu kama manageru wa wanatumapi. Ukimcall unamuliza manze saa ngapi na kuna venye stupid boy amepiga malapi tulishika ngajegi utadhani ngi Johnny Kapi. Big up Kapi bado. Mana driller. Safi, tupatie social media handles. Stupid boy. Mi hapo IG ni stupid boy underscore mjanamo. Stupid boy underscore mjamo. Hapo FB ni stupid boy gota. Na pia kuna Mr. Radi challenge hapo uneza digi. Kuna Pingo official hapo uneza follow. Yani Mr. Radi ni mtu mtru mbaya. Kweli kabisa. Kapelo, social media handles. Mi hapo FB fan page ni Kapelo Official Fans. IG na jita Kapelo Official. Lakini YouTube Z Session, Z-Session.
Z session. Kama una... kawa mwanze kila pahali at kila pahali. TikTok Kipao official, on Instagram Kipao underscore Kenya, and on YouTube Kipao mwanze. Make sure you subscribe, ring the bell, ni follow kila pahali. Team Icon official. Tuwabebe na drill bro. Drill, drill unajua music, bazenga. Mm-hmm. Labda ni kuambie, unajua rada ni gani. Mm-hmm. Drill ni freestyle tu, kitu itakuja kwa akili, usi judge. Even the new made, jo. Sindio? Eh, mana driller, wake a beat. Yo. Yo. Niko sowero ndi mistari mina temanga buda na shakina. Usinulize niko rima gani mini liku uangajo kwa kina kima. Kim bado kuna venye buda boss bado jo alinipima. Aka nifinya kama sembe delu tatha ningi manze mimi ningima. Niko rima natulia drink bado jo na wamulia. Story za kudara makwela sindo tuliwavua disindiria. Usibonge jo sana kwa zabe mogoka jo unachana. Ngeusa nataka kalia banana digani utakunywa jo kwa shabana. Amebeba karihana ule ni mgeus jo wa Botswana. Story za papa, story za sapa, yendi wa unitisha namba. Za kujichocha, falaflani tulimpiga tocha. Izi madrill, kuna venye ngeswa kwa na meza pill. Akini mikwa rodi, deli manze budo unitisha jill. Wana nita manadrilla, kila time natambua katapila. Wana nifuata ngamila, buda bosi tambui ukabila. Kapelo waambie, ini freestyle jo tujaandika. Mistari ni nyingi, bado buda bosi tushake shilingi. RIP Manu Bingi Manadrila Manu. Ah, pelo mekuja kwa game. Si bado gotando mebeba FM. FAM! Kuna kitu ni nadai. Ni tatu lakini bado nazi die. Die! Kwanza kushika mayut. Ni watoi kwa giza ni woneshe root. Root! Pili kushika mafan. Ni geuze FM. Nelete makash. Kwenda! Tatu kusupport nta. Watoi na maruko wache kulia nja. Sare mwembu. Si maisha ya ghetto ni ngori. Uneza kosa shukisho kule maombi. Uza pupa. Ah. Pumpa la pupa. Bado nilitekanga wako msupa. Irima kanikuta. Akadai mangoi bado buda ni uvuta. Shabuliza shuta. Irima bado mimi ndiyo saidia. Lakini ru nyingi bado kuna venye niga bado nimepitia. Nilianza manadrila. Buda mi natambua katapila. Wananita manadrila. Form natambua nga katapila. Wananita manadrila. Buda natambua katapila. Wananita manadrila. Buda natambua katapila. Niko na sheki na sowe. Kila temi bebe mawe. Lakini bado izo mistari kuna venye zinapotea kama we. Bado misi jandika nilacha kumedigi jona mbuku. Nikingeri mangi usoko deli mina mkunyanga manze kama supu. Asante ni kapelo. Asante waze. Mamo utakurusha. Bado naeza. Ah, malizi ya basi kapelo. Ah, yo. Ah, siali taka kwa rubani. Sikuzi yako hai lakini ni bangi. Bani. Count nataka katendo tupige doba. Siyo ni Ted. Fucking gotra siwali ni beba. Kapiga doba chekina trend. Trend. Okay, ah, Z session hapo yule. Yeah. Asante ni sana. Dani ndani mando. Asante ni mshinda. Cheki. Mimi yenyewe mimi mafans wote. Na watu na appreciate sana walai ni maheta. Maheta fiti bana. Mnafanya najulikana zaidi ya venye najulikana. Juu kwa sababu riba zangu lazima mfuatilie. Big up kwa maheta wote bana. Hata kama wewe ni wa Mbuexe, big up. Kama wewe ni wa Jamu, big up. Bora unanifuatilia. Asanteni sana.